Baumwa kwa msikiti wa Nur. Nilikuwa na wasiwasi na wana sherifu wananiangalia, Sheikh Salum anatizama. Ili tosha kwa ufupi sana kusema yule sahaba yule Muhammad bin Jahsh radhiallahu anhu anahadithiwa alivyokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaangalia juu, akaweka tumbo la kiganja kwenye paji la uso, akasema subhanallah, ma hadha tashdidu, kwamba kuna jambo kaambiwa kwa mkazo na uzito mkubwa. Kisha wao masahaba siku ile hawakuuliza, lakini siku ya pili wakataka kujua, akawaambia yale maneno kuonyesha uzito wa deni, kwamba huyu mtu akifa kwenye kupigania dini ya Mungu, akaishi akafa, akaishi akafa kama walivyotuambia, na alafu akawa na deni, basi ili mambo yake yawe mazuri ni lile deni lilipwe. Kwa hiyo ni kuonyesha uzito wa deni. Maana yake nini? Usikope mpaka uwe una dharura kweli ya kukopa. Moja, ukikopa usikope kwa nia ya kwamba jamaa anampiga saundi akinipa ndo basi. Ukikopa uwe na nia ya kulipa, na Mwenyezi Mungu atakuwafikisha. Ndo pale pengine Mtume ameeleza hivyo, mwenye kuchukua amana za watu, yuridu adaa, lengo lake ni kurejesha, kutekeleza, basi mambo yatakwenda vizuri. Mwenye kuchukua amana za watu mlango tu anatumia wa kukopa, lakini hana mpango wa kulipa wala kurejesha, kila siku atadidimia tu. Kwa hiyo ukikopa uwe kweli una dharura, na ukikopa uwe kweli una nia ya kurejesha. Ukishindwa kurudisha, wewe umeshindwa tu, lakini hukuwa na nia kwamba lengo lako ni kuchukua usirudishe. Kwa hiyo inaonyesha uzito wa deni. Na kile katueleza kisa pia cha yule bwana aliyofariki, anatakiwa Mtume amswalie, akauliza ana deni, akaambiwa ndio, akasema mswalieni mwenzenu, mpaka sahaba yule aliposema mswalie mimi nitalipa, akaswalia. Lakini imeendelea mwalimu wa kutuambia kwamba walipokutana siku ya pili, Mtume alimuuliza yule, hal addaita daina, umelipa lile deni? Akasema bado. Wakakutana siku nyingine, akamuuliza siku nyingine, mpaka aliposema nimelipa, Mtume akasema al-ana ibtarada jildu. Sasa lugha nyepesi ni kama ngozi yake imepoa, kwamba sasa lile jukumu na ule mzigo mzito marehemu umemtoka, kwa sababu deni umelipa. Kwa hiyo pia ni muhimu kujikagua, sidaiwi? Na kama unadaiwa ulipe. Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu nyingine kasema, akichukua mtu haki ya mtu mwingine, tayari huyo amejiingiza kwenye shida kubwa ya kuadhibiwa. Mmoja katika maswahaba akauliza pale, ya Rasulullah, hata kama ikiwa kitu kidogo basi? Mtume akasemaje ile hadithi Jerahim, au imamu unakumbuka, alisema hata ikiwa kadhiba min arakin, hata ikiwa kijiti cha mswaki, maadamu sio yako, ukichukua kwa mipango yoyote ile, tayari uko kwenye matatizo. Sasa hiyo nayo pia tunafundishwa hivyo. Deni hata kama ilikuwa 100, si wewe mwenyewe umwambie yule mtu nikopeshe? Sasa mbona ulipi 100 ya watu? Vile vile haki ya mtu mwenyewe, kanunua bando kaweka. Sasa kwa sababu hajui kufunga ya wifi ndio unajiunga tu, alafu unaona hamna neno, sio kweli. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna hamna neno. Yuko mimi huyo mzee wangu, kwa hiyo siwezi kumtaja. Kuna siku alikuwa kuna kona fulani, kila siku yuko hapo. Sasa akanifanya mimi nikawa na wasiwasi, bwana mzee,
Mbona siku hizi na kuona sana kwenye kona ile, anasema pale kuna wifi pale ya bure, naenda kujiunga. Sasa lakini nikamwambia mwenyewe anajua kwa sababu sio yako. Kwa hiyo ndio hivyo, hata huko kwenye deni hadithi hii tumeelezwa na imamu, usidharau hata kama 500. Maadamu ulimwambia muhusika nikopeshe, lipa. Usipolipa unajiingiza kwenye shida. Aya ndefu katika Qur'ani ni aya ya deni. Pengine imekuwa ndefu vile kuonyesha pia uzito wa mambo ya deni. Kwa hiyo kama huna dharura usikope. Yaani mtu anakopa kununulia suruali ya jinzi mpya na anazo nyingine tatu. Kwa sababu usipokopa ukachukua hiyo, kwani utakuwa huna nguo? Yaani ukikopa iwe ni lazima, kwenye kitu ambacho ukikikosa kuna mambo yataharibika. Lakini kuongeza raba nyingine kweli na nyingine unayo? Ndio unakopa, alafu sasa mwenyewe ikifika pahala anataka umlipe, unanuna, unaona kama anakukomoa. Sasa anakukomoa vipi na anataka haki yake? Kwa hiyo imamu katuhimiza tulibebe hili jambo, tulifanyie kazi, tujue uzito wa deni. Haina maana kuwa tusikope. Aa. Lakini unakopa kwa ajili gani? Na kile kinachokupelekea kukopa ni kweli dharura? Na je, nia yako ni kurudisha? Au ile kukopa ni njia tu, alafu ukigeuka mbele unasema pigia sauti tunayetalipa nani bwana? Haikusaidii, unajidhulumu mwenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.